Siku ya leo wakati mchezo wa kuwania kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024 mchezo kombe ambalo litafanyika kule nchini Ivory Coast ukiendelea mchezo ambao ulikuwa ni kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda the Cranes. Tukumbuke katika mchezo wa awali timu ya Taifa Stars ilipata ushindi wa bao moja kwa bila dakika 68 bao la Simon Msuva la na siku ya leo mchezo ambao ulikuwa ukiendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya 2:00 kamili za usiku. Tumeona kwamba kwa muda dakika 10 mchezo huo uliweza kuvuliwa ama uliweza kustopishwa, na hiyo ni kutokana na baadhi ya taa ambazo zipo katika dimba la Benjamin Mkapa kuzimika, hivyo kupelekea mchezo kati ya Tanzania na Uganda kusimama kwa zaidi ya dakika 10. Na hiyo imekuwa ni mara ya pili mfululizo mara baada ya mchezo ambao ulikuwa ni wa kuonea kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao ulipigwa kati ya klabu ya Kundo Msimba Simba dhidi ya klabu ya Al Masry kutoka nchini Misri. Pia dakika ya 86 mchezo huo uliweza kustopishwa ama kusimamishwa kutokana na taa ambazo zilikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuzima ghafla na jeneta ambayo ilikuwa inatumika katika mchezo huo kushindwa kufanya kazi kwa ufasaha, na ilipelekea mchezo huo pia kusimama na hatimaye kamishna wa mchezo husika kuhimiza mchezo huo kwamba uahirishwe ama ustopishwe na kufikia hatua ambayo mchezo huo haukuendelea tena. Na siku ya leo swala kama limejirudia katika mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, na hatujaona tamko lolote ambalo limetolewa na pengine na waziri ambaye anahusika ama TFF ambayo ni shirikisho la soka nchini Tanzania alijatoa tamko lolote, lakini huenda tukaona kitu cha tofauti katika michezo mbele ambayo tunajua kwamba kuna michezo baadhi ambayo itakuja kupigwa katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Na hii ni moja kati ya trend ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kule Instagram pamoja na Twitter. Watu na wadau mbalimbali wa soka wamekuwa kijadili swala hili katika taifa la Tanzania kwamba huenda ikawa ni aibu na huenda shirikisho la soka barani Afrika likatoa tamko kutokana na tukio ambalo limetokea siku ya leo, na huenda mashabiki mbalimbali wamekuwa kihusisha na pengine njama ambazo zimepangwa katika mchezo wa siku ya leo ili kuiwezesha timu ya taifa ya Tanzania kupata alama katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, mara baada ya kupata ushindi katika uwanja wa ugenini. Kumbuka mchezo wa awali timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilipata ushindi wa bao moja kwa bila, mchezo ambao ulipigwa kule nchini Misri katika jiji la Ismailia katika uwanja wa Suez Canal. Pengine unaweza kuwa na maoni wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Tipo Media, unaweza kutuambia kupitia comment section hapo chini. Ni Tipo Media, cha msingi kisha kwamba una subscribe na tanya na notification ile ya kwanza kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani.